Kama ni siasa nimefanya tu kuanzia hapo 2010 wakati tukizungumzia swala la katiba mpya, tuseme mpaka hivi sasa, lakini kule nyuma nilikuwa siko kwa siasa. Na nimegusia hilo swala la katiba mpya. Kuna mahali nilikuwa jana nikaulizwa, je, hili swala la serikali za ugatuzi wazionaje, linaenda vizuri ama namna gani? Lakini kwa mtazamo wangu mimi, hata kama tungekuwa tuna mazungumzo mapya hivi sasa ya katiba, bado mimi ningesimamia kwamba kuna haja ya serikali za ugatuzi. Na ni kwa nini? Serikali ya kitaifa iko Nairobi. Kuweza kufikia mtu wa hapa kwetu Timbila ama kule kwako Mgange ni vigumu sana. Lakini tukiwa na serikali yetu hapa Taita Taveta County, hata ni rahisi kwa mwananchi wa kawaida mara kwa mara kukutana na waziri, kukutana na county chief officer, kukutana na wale wakurugenzi wa idara mbalimbali. Kwa hiyo inaleta serikali na huduma karibu na mwananchi. Kwa hiyo bado mimi naunga mkono swala la hichi kifungu ambacho kimeunda serikali za ugatuzi Kenya nzima. Kuna swala kwamba je, hizi 47 si nyingi sana ukilinganisha na mataifa mengine, na huo ni mjadala tofauti. Na ni kwamba ni kitu ambacho sio rahisi kutatua, manake wakati wa mazungumzo ya katiba mwaka 2010 kulikuwa na mapendekezo kadhaa. Wengine walikuwa wanapendekeza labda turudi katika ile mikoa, na kama nakumbuka mikoa ilikuwa 7-8 hivi. Pia hapo ikashindikana, manake mikoa mingine ingekuwa kubwa zaidi kuliko mingine. Baadaye wakapendekeza kwamba turudi katika zile wilaya za zamani. Sasa zile wilaya zote ndio zikageuzwa zikawa serikali ya county. Kwa hiyo mjadala unaweza kuendelea, lakini mimi bado naunga mkono swala la serikali za ugatuzi. Na swali lako lingine lilikuwa ni lipi tena? Kwa kwamba ndio nilikuwa nimekuuliza, na sasa kwa vile tulimzoea Mruto kama mwanasiasa na tulimjua akiwa sasa ashakuwa gavana, pengine ni kipi ambacho unajivunia sasa unapoulizwa kwamba ulipokuwa gavana wa kwanza kwenye kaunti ya Taita Taveta, kipi ambacho unajivunia hadi sasa hivi? Yako mambo, na sijui kama nijivunie ama okay, kuna yale ya kujivunia na kuna mengine pia yananisikitisha. Kujivunia, kuanza serikali mpya si kitu rahisi, kwa sababu kulikuwa hakuna structure, kulikuwa hakuna chochote. Basi kuweza kufanya ile mipango mpaka serikali ikasimama, na watu wengine wanaanza kusema kwani ilikuwa vigumu namna gani? Lakini nashukuru sasa hivi hata ile coat of arms ambayo inatumika na county government, hata ile bendera ya ambayo tunatumia sisi kama county ya Taita Taveta ni kitu ambacho tulibuni wakati ule. Na swala la ubunifu, yako mambo kadhaa ambayo pia tulibuni wakati huo. Mengine yanaendelea, mengine hayaendelei. Mfano kama matibabu ya bure kwa wazee, matibabu ya bure kwa watoto wachanga, matibabu ya bure kwa kina mama wajawazito. Hiyo ni kitu ambacho tulibuni sisi, lakini baadaye kikasimamishwa. Sasa la kusikitisha, kwa upande mmoja la kusikitisha, upande mwingine pia niseme tu kusikitisha hapa kwetu ni kwamba huo mpango ulisimama, lakini kaunti jirani, kaunti kama Makueni sasa imechukua huo mfumo. Kaunti za Kiambu, kaunti za Murang'a zimechukua huo mfumo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ninavyosema mimi hilo bado najivunia, kwamba kimesitishwa, hapo kinaleta huzuni. Lingine ni Datu Sawazisha Fund, najua unaikumbuka vizuri sana. Na ilikuwa ni mfuko ambao ilikuwa malengo yake ni kuweza kusaidia wale ambao wako chini kidogo. Hawawezi kukopa pesa katika benki, hawawezi hata kukopa pesa katika shirika la IFC, maana mapato yao ni kidogo. Na tukao tunalenga vijana, tukao tunalenga wakina mama na walemavu. Pia huo mradi ukasimama, lakini nashukuru juzi nimepata habari kwamba serikali ya county government ina mpango wa kuifufua tena. Nasikia county assembly ishapitisha huo mswada. Kwa hiyo hata mimi napiga tiki kabisa kwamba ni jambo nzuri kabisa. Maana hata ukiangalia hili swala la Hustler Fund,
halitofautii sana na hayo mawazo ambayo tulikuwa tuko nayo wakati huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona bado ni kitu ambacho kinaweza kusaidia watu wa kaunti hii. Lingine pia ambalo najaribu kukumbuka kwa haraka haraka, tulikuwa na mfumo wa kutoa chanjo za mifugo kaunti nzima. Kila mwaka tulikuwa tunatoa chanjo za mifugo, lakini baadaye huo mpango pia ukaja ukasimamishwa, na najua hapo nyuma kuna wakati palibuka magonjwa ya wanyama, watu wakapoteza, wakaingia hasara kubwa. Lakini nashukuru kwamba serikali ya kitaifa na wakishirikiana na serikali ya kaunti pia mradi huo umerudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado nakifurahia sana.